vijana kwa kuniteua leo kuwa kiongozi wa ibada, na imani imebarikiwa sana. Amen. Na nina wao na mawazo, lakini wakati natoka nimetumia kioo cha mama Ngudi. Kwambia mama Ngudi, nilikuwa naona kama nimegeuza suruali. Mbona imani nina amani? Waebrania 12:14 nasema kuwa tafuteni kuwa na amani na watu. Tafuteni kuwa na amani na watu. Kuna ratiba ndefu, lakini tunajitahidi kwenda nayo haraka haraka, na sisi ni vijana, hakuna mpaka jioni haribika. Watoto mpo? Watoto leo na mambo yenu mazuri. Hebu tafadhali naombeni simameni kwanza niwaone. Watoto wote simameni chap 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 chap. Watoto, haya ndio hapa mbele. Karibuni kwa wimbo mmoja. Pigeni kwa makofi kwa watoto wetu.